Your Excellency. Your Excellency, the Deputy President. Aye, asanteni. Asanteni sana. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, the Vicar General, and the clergy who are here, Senator of Kirinyaga, and all the other senators present, local Member of Parliament, Mheshimiwa GK, and other Members of Parliament, Speaker, my Deputy Governor, all members of the County Assembly, and all protocols observed. Na Cristiano Ode, Gaine Mwega. Tugeithanie na Njara, Gaine Mwega. Na Ede Shiode. Mimi nianze kwanza kushukuru kanisa ya Catholic kwa sababu leo tumekuja hapa kusherekea miaka 100 kutoka hii kanisa ianzishwe. Na mimi kawaida yangu, nadhani hata watu wa Kirinyaga wanajua, mimi sijawahi fanya siasa yangu kwa kanisa. Mimi nangojea watu huko nje, tutafanya siasa huko nje. Leo mimi nataka kuwashukuru sana kama governor wa Kirinyaga, kanisa ya Catholic, kwa sababu mumeshirikiana na serikali ya county na serikali kuu kupeana huduma kwa watu wa Kirinyaga. Ukiangalia shule ambazo zinafanya vizuri Kirinyaga kama Baricho Boys, ni shule ambayo inaendeshwa na kanisa ya Catholic. Ukienda kule Kirogoya, sisi kwa upande wetu tumetengeneza na tumejenga hospitali level 5 kutoka chini mpaka juu. Lakini pia upande mwingine pia Catholic Church iko na hospitali pia huko, kwa hivyo tunashirikiana kuhudumia watu wetu, kanisa na serikali. Kwa hivyo ya kwanza ni kushukuru kanisa sana kwa vile ambavyo umesikia wenzangu wakiongea, mnatuangalia na mnaangalia wananchi kwa upande wote, spirit, pia mind na pia body. Hapo sidhani kuna kanisa ingine ambayo imeshirikiana kwa maneno ya health ama ya education kushinda kanisa ya Catholic. Now for that we want to specially thank you. Leo nitataja tu maneno mawili ya development, mawili matatu. Na hata sitaki kushinda nikiongea sana, kwa sababu kawaida yangu watu wa Kirinyaga wanajua mimi sishindangi nikipiga siasa na kuongea sana. Ile motio wadu wa Kirinyaga. Ndio kwa sababu ya campaign, mimi nilienda campaign nilisema wera weke hata ya. Ukiangalia upande huu wa ndia, naweza kuwauliza wera ni uraria kana doraria. Ukikuja Kagio tulianzia huko, nikianza kazi kulikuwa matope, mimi huko niliweka kabro. Soko Kirinyaga nimejenga soko 18 sasa na pesa za county. Na ya 18 tunafungua wiki ambayo inakuja, iko hapa chini ya Kiania. Hii ya Kagio pia tunaendelea kuiexpand kwa sababu tumeteua pesa kando ili tuipanue, kwa sababu soko imekuwa kubwa ikakuwa imeexpand mpaka kwa parking, na tunataka sasa tujenge soko ultra modern ambayo iko na gorofa, na hiyo itakuwa imemalizika before this year iishe. Pia tumeshirikiana na serikali kuu na tumeongeza soko zingine
11 ambazo sasa zinajengwa kwa ushirikiano wa county na serikali kuu hapa Kirinyaga. Wera ni oraria kana doraria. Mimi najua Your Excellency Deputy President Nata, Father, hawa watu kama constitution ingekuwa imenikubalisha kusimama tena miaka ingine ningejua watu wa Kirinyaga wangenirudisha, si ndio? Lakini mimi najua kwa sababu wameona kazi ambayo governor wa Kirinyaga amefanya. Mimi hata katika siasa yangu najua kuna watu wengine wanakuwa very frustrated na mimi. Kwa sababu wakiniangalia hata ukinitusi kutoka asubuhi mpaka jioni mimi hata sijawahi jibu mtu. Kwa sababu mimi najua watu wa Kirinyaga. Hawa watu nikuwaambia watu wa Kirinyaga ni watu werevu sana. Kila candidate akikuja akiwanauliza nemoka hekura wanasema huyo mwingine anakuja saa 8 nemoka hekura wanasema kuna watu ambao wanalala hospitali siku ya kura. Kwa sababu walikuwa wanadhania watapata na hawaku. Watu wa Kirinyaga kile wanahaja nayo ni maendeleo na kazi. Na sisi hatujasimama. Upande wa afya tulianzia kumalizia zile health center ambazo zilikuwa zimewachwa ziko nusu. Na kama sasa nikiongea tumefikisha health center 20. Alafu hospitali zetu tukaanzia hii ya Kerogoya kwa sababu hatukukua na level 5. Hiyo hospitali ya Kerogoya imetengwa na pesa za county ya Kirinyaga. Hakuna hata shilingi moja ilikuwa imetoka kule national. Na wale ambao hawaelewi, Kirinyaga county ndio inapata pesa chini zaidi. Kutoka huku chini, sixth from the bottom. Ukihesabu county 47. Zile pesa Kirinyaga inapata, sisi ndio tuko sixth from the bottom. Kwa miaka 4, development funds zilikuwa hapo 800 million only. Alafu sasa tumefika, development imefika bilioni moja na kama nukta mbili, 1.2 billion. But with that little money, tume stretch na tukaweza kulete maendeleo Kirinyaga. Mimi nimeonesha, nilikuwa nikifanya kazi Kirinyaga, ndio tuoneshe example that devolution can work. Pia tuoneshe ya kwamba watu wakiuliza kazi gani imefanywa, kuna wale ambao wanaweza sema, najua governor wa Kirinyaga alifanya kazi kwa sababu akikuja tulikuwa hapa na sasa tuko pale. Hiyo hospitali ya Kerogoya tumeijenga, tumeiweka equipment. Kirinyaga haikuwa na ICU ama HDU, sasa tuko na HDU na tuko na ICU. Mimi ningependa tu kusema kitu moja kwa viongozi wa Kirinyaga. Ukiona tumejitolea kufanya kazi, tafadhali, kwa sababu leo ni mimi, kesho ni wewe. Kitu kama ni kizuri, sema ni kizuri. Alafu sasa wewe ujipange na sera zako ile kazi ambayo wewe umepewa na wananchi wa Kirinyaga. Hakuna mtu ambaye hajapewa kazi yake, si ndio? Kwena mudoto wewera wake, nie nejue wakwa, na ndio siongeangi kazi ya mtu mwingine. Mimi nikisimama hapa ndakwambia ile kazi mimi kama governor wa Kirinyaga nimefanyia watu wa Kirinyaga. Health center nimemaliza 20. Hospitali ndio hiyo nimemaliza level 5. Sasa we are upgrading 3 hospitals to level 4. Ya Kianyaga, ya Kembembe na ya Sagana. Na hiyo hopefully by the end of the year tutakuwa tumeitoa level 3 tukaweka level 4. Mimi maoni yangu tukimalizia Kabro tumeweka kila town. Ukikuja Kagio kuna Kabro. Niko reka Kabro kana gotire. Kianyaga kwe na Kabro. Kerogoya kwe na Kabro. Kagumo kwe na Kabro. Sagana kwe na Kabro. Waiguru mwea kwe na Kabro. Na hiyo nawaambia
Senator, na naongelesha ta Senator wa Kiambu, that with only 800 million to 1.2 billion only. Sasa kama ningekuwa governor kama wa county kama ya Kiambu ambayo inapewa like 12, 13 billion. Sasa zingine nikifikiria hata sijui niseme nini. I don't know where Kirinyaga would be. Na ninataka kuunga ndugu yangu mheshimiwa GK mkono niseme. Tukichagua viongozi, tuchague viongozi ambao wako na maono, ambao wanajua shida za wananchi, ambao wanaweza toa watu hapa wapeleke pale. Waseme ya kwamba mimi nilipata watu wangu hapa na nimewainua, nikawatoa hapa, nikawapeleka kule. Wale ambao hawajui, right now, Kirinyaga is considered the wealthiest county in Kenya. Kwa sababu, ata upande wa ukulima, sisi hatujawachilia. Tuko na program ambayo inaitwa Wezesha Kirinyaga. Na hiyo inaangalia all the value chains, from dairy to coffee to rice to avocado, zote tumeweka hapo na tunapeleka maendeleo mbele. Na kila siku tunazunguka. Na nishukuru sana County Assembly. Vile ambao tumeshirikiana, wamenishikilia na tumefanya kazi pamoja na tunasaidia watu wetu. Mimi nikiambiwa niongee maneno ya development naweza simama hapa masaa mawili. Lakini wacha ni summarize maneno ya development. Mahali tumefika sasa, nataka watu wa Kirinyaga tukifika mahali ya uchaguzi watakuwa wakiuliza wale ambao watakuwa wanakuja kusema wanataka kuwa governor wa Kirinyaga, wewe maoni yako ni yapi? Hapa ndipo tumefikishwa na governor Waiguru, wewe utatutoa hapa utupeleke wapi? Ndio sisi kama watu wa Kirinyaga tusikue ni watu wa kufanya nini? Wa kurudi nyuma. Netuweteke rogu wadwa ito. Na mimi hiyo sio siasa. Hiyo ni siasa? Ideti maendeleo. Toga tuwaidia maendeleo. Mimi track record yangu nasema inaongea for itself. Kwa sababu ukisikia nikiuliza na uliza wakazi wa Kirinyaga, hata wakati wa campaign ilisema, wera ni oraria kana doraria? Wera ni oraria? Kazi inaongea na watu wa Kirinyaga wamerevuka ya kwamba sisi maendeleo ndio tumeweka kipao mbele. Tutamaliza industrial park, God willing, ndio tuweze kuandika vijana wetu wa kutoka kisemneo zote za Kirinyaga. Na hiyo shamba ambao tumeweka industrial park, wale ambao hawajui, ilikuwa imeshaibiwa. Mimi mwenyewe ndio nilienda kotini. Nilipoenda kotini walinitafuta. Wakaniambia wachana na kesi mingi. Tunaweza kukukatia wewe kama governor ekari kadhaa. Alafu unyamaze hiyo maneno ishe. Nikasema mimi sina haja ya shamba. Kwa sababu mimi sio mkulima, mimi ni governor. Nikaenda kotini, nikashinda, wakaenda court of appeal, nikaenda court of appeal, nikashinda, shamba ikarudishwa tukabadilisha title. Tukaiweka Kirinyaga County Government. Hiyo ndio shamba ambayo tunatengeneza industrial park Kirinyaga ya EPZ na SCZ, ndio watoto wetu wapate ajira. Nitoe kilewega kana toti ya kilewega. Mimi si taongea siasa, nitamalizia hapo kwa sababu vile nilisema watu wa Kirinyaga ni watu werevu sana. Na maneno ya siasa wanajua kuangalia. Kana moti oe. Ide moti oe ore wazi yaga. Mimi nilikuwa asubuhi kwa sababu rafiki yangu mheshimiwa Lydia amekuwa akinifuata sana kuhusu mkutano huu, Reverend Vika na Father. Na alikuwa ananiambia nifuatilie, nifuatilie na nifuatilie mheshimiwa rais. Na mimi nimekuwa nikisukuma sana mheshimiwa rais ili aweze kukuja hapa. Lakini vile umesikia mheshimiwa rais alikuwa safari. Na amekuja hapa pia mara kama mbili. Lakini leo asubuhi pia kama ndege yake inafika hivi nimemwamkia.
Nikamwambia mimi siwezi enda Mheshimiwa Rais mikono tupu kule Baricho. Hata kama hautaweza kufika tafadhali nitume. Ndeki leba kuoria domwe. Mimi niko na message ndogo ya kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Tulikuwa tumeambiwa ya kwamba nyumba ya father bado ijaisha na Mheshimiwa Rais amenituma na milioni mbili nipatie father ili hapo ishikilie kazi ambayo yenye ijamalizika, na akikuja hiyo wakati ingine tutajua vile tutakuwa tunasaidiana, si ndio? President Nekawega kana Danae Kawega. Todhia na bere kuhoera adwa Kirinyaga. Na hata miradi zizidi kukuja Kirinyaga. Mimi nimefuatilia sana na namshukuru. Dato Ashoka, demwere President Atea. Demwere ni mwashoki agatho. Ni adwega na mashoki agatho nekeo kerea heana. Asanteni sana. Na mpia mimi, niseme father, mimi yangu unajua sio mingi kama ya president. Sindio? Mimi ni mtu mdogo na mimi vile nimesema nitasaidia na nishikilie father na nisukume hiyo ya president na shilingi 1,300. Sindio? 300,000. Alafu, kwa kwaya, kwa vile walikuwa wamefanya kazi mzuri, pia tutatoa kitu kidogo ili hata hao waweze kuwa na refreshment. Leo nitawapatia 50,000 shillings for their soda for today kwa sababu ya kazi ambayo wamefanya. Nie gorekeria hau, demu ereado akere nyaga amore adoge, tugaga modo moge dareke. Dare muhere wohoro, sindio? Mimi ndio nilianza kitambo kwa ile sentensi ya kusema ninasikiza nini? Ground. Sikuizi nasikia kila mtu wanasema wanasikiza ground. Kwa hayo mengi na machache ni waombe klaji muendelee kutuombea, muendelee kuombea viongozi, kuombea nchi yetu, kuombea county yetu ya Kirinyaga na county zile zingine. Kwa sababu tumeambiwa ya kwamba kwa Biblia inasema blessed are the peacemakers for they shall be called the sons of God. Sisi tunataka amani, tunataka tuendelee kuendelea mbele ili tuendelee na maendeleo, na wakati wa siasa ikifika sisi tutakuja huku chini tuongee maneno ya siasa, si ndio? Gaida ke muradhime na amwekewega.